Yes, hello. Hello. Mambo vipi? Kwa sana mimi. Umeshindaje? Nishinda poa. Labda wewe. Mimi niko salama. Mhm. Kuchapa kazi tu. Habari ya Saudi Arabia? Kwa salama. Una neno. Una jipya. Na tushindia nini huko? Tushindia tu jua. Naam. Ya peke, hamna kizuri. Okay babe, nimeweza kupitia pale kwenye Facebook. Nikashindwa sijui kuna jambo lipi linaloendelea kati yangu na wewe. Zinahau. Maana muda mrefu tumekuwa tukipendana, lakini imefika wakati unaposti mtu pale kwenye Facebook. Kitu kibaya ama? Naam, so umepost mtu pale kwenye Facebook kisha unamsifia sijui yuko na gari. Ah. Ama ni nini tu? Sio eti naota baby. Unajua mambo unayofanya mimi sifurahii. Unaona kuposti mtu pale Facebook na wakati wote huwa tunapendana, inakuwaje hivyo? Mbona unifanya hivyo wakati nakupenda hivyo? Si babe, pengine wewe umeenda wrong. Mimi sijaposti mtu yeyote kama sio. Babe, kila wakati nakufuatilia kwenye mtandao, itakuwaje nikuwe nimetafuta mtu wrong bana? Hey, I love to know kwa serious. Sasa niko serious aje? Unapost mtu kwenye Facebook then unaniuliza kaa niko serious? Yaani babe, acha nikuulize ngani nichukuliaje? Mimi nakuchukulia sawa, lakini hapo penye umenifikisha mimi naona tu hata ili tuachane. Okay babe, acha tu hapo. Cuz I know. Mimi siwezi waste time hivyo, unaona? Hii time yote tumependana alafu unanifanya hivyo. Na please, hakuna cha kuwashitia mtu hapa time, hakuna. After all promises. Ama umeota tu. Sasa hizi promises zote tumekuwa tukijipania, tukijua kwamba maisha yanakuwa sawa, unanifanya hivyo. Zi, bebosha, maisha iko tu sawa. No, mi hakuna venye unaweza posti mtu unaniambia life itakuwa poa, hakuna. Manzi, unajua... Ungeniambia mapema kama unipendi kuliko kwenda kuposti mtu huko unadanganya unanipenda. Mimi nakupenda tu sana. Achana na zako ati uniposti mtu, mimi sijaposti mtu. Kwa nini nani naongelea unapost aje mtu 1 hour ago? Si hujacheck hata account yako. Kwenda kuniambia imehakiwa. Sasa. Iko ni mimi niko na simu. Account yangu inaweza kuhakiwa. Hapana, mimi hakuna. Like sasa na kuharibia moods wakati unanifanya hivyo. Wewe umeanza kuniharibia moods, kuna kocha kufanya kiuni ya kutenda ile ya serious zako. Yaani unaweza kuanza kukotesa. Yaani unaniambia hadi na kuharibia moods aje ni una post mtu kumaanisha. Yaani unanifanya aje serious? Check it. Mimi siwezi kufikia hiyo hatua. I can't. Siwezi fikia hatua please, mimi nakupenda tu sana na nakuheshimu. Siwezi fika hatua kuposti mwanaume Facebook. Okay, sasa. Please nakuomba. Hey. Anyway, ni prank babe. I just prank you by the way. Yeah. Nilitaka tu confirm uko na watu wangapi by the way baby. Aki, popo ujajam by the way. Nimeja mtoto wangia akesha hata tena usinikoa. Serious babe, usikuwe hivyo. Niko tu hivyo, mimi hawezi kuja hapo kunipima bangi. Serious babe, mbona unafanya hivyo? Acha kujam. Sababu wajua tu mimi hapana, au unajua tu vizuri nakupenda alafu unaanza kuleta zingine zenye hakuna. Like basi I'm sorry. Hakuna wewe kaa na sorry yako, I don't want it. Gay. Sisi, how can you come and prank me? Babe, nakupenda acha hizo. Nilikuwa najaribu tu kukuprank by the way. Yako nda mistaki msamaha wako. Gay.